Raisi hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha? Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa simulimaliza? Si mutaamua tena 2027? Si wakuje tukutane kwa debe wakati huo, tuonane huko. Again, mambo ya handshake, nusu mukate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni doto ya mchana. It's not possible. Sababu, hawa watu wamezoea vibaya. Kutoa fujo, wanaitwa. Naambiwa ketini sasa waje tuonge. So wamejaribu kutoa fujo, imegonga mawe. Nimeona mzee jana akisema, oh, si lazima tutoe watu kwa barabara, hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu. Hakuna mtu ataenda kwa barabara. Namba 2 anasema ati atazuia watu kutoka kwa nyumba. Hii Kenya hii. Mtu kutoka kwa nyumba yake. Sasa wewe utazuiwa kwa nyumba yako, si nyumba ni yako? Si bibi ni yako na watoto? Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako? Unajua hii mzee amechanganyikiwa. Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Atazuia watu kutoka kwa nyumba kwako, kwa boma yako ile umejenga wewe mwenyewe. Umepanga kazi yako, ati mtu akwambie uweze toka kwako. Si hiyo ni mchezo wako naye? So hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho. Na ndio anasema ati wamewachana na hiyo. Sio kuachana, wamewachana naye, ni sisi tumehakikisha haiwezekani. So yeye huyo mzee awache mambo mingi. Vile mko mbona amesema, na hiyo ulikuwa naongea hapo nimesikia. Akuje aseme nini anataka. Nimesikia hiyo ya kilugha hiyo, ninaelewa. Unajua pale kwa William Ruto amejifundisha hii lugha.